Wangalizi watukufu wa Komori, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tijabanu leo jiri hadithi mbavi. Jiri onese hama kawaida za fikra za hatu, za husu enamne kao luensi ya hatu yendao na upoteziwa. No wandu ikao wajimiliki. Arangu, arjua mbaka ya rangu 2019, karangu 2016, hata 2019, waka wanikiwa manda ya halali. Ndani nga mshukurenyo nukau, kamdungu mpango unu, nga mjua kupartaje, au beshu wakamina kupartaje nga mshukurioni. Mshukurio nukau, nga mdunga uhaku yesheni ya hatu OLC, Opinion Libre Komor. Rekadu haruma ye page Facebook, rekadu haruma YouTube. Mpango unu nga virao, harimwa ye page Facebook nga jo husisa wakati jo timizi harimwa ye YouTube shukure wa rekao nga mwende wuna abone mwende wuna partaje mipango hatu mwende wuna hui komante mwende wuna uyangalia regulierement katsu la wajibano ljeri mambiani zi rezulti kia ndo zi hundrao hezi hazi rifanya o he jiti halibanyo mri o nisa o ne kuraj mre nika o tibalia mada mili haufubi ujabanu ri hadithi njojo deborde mbavi chatibalia madame bili kauze madezo zombili kama do angalia eshenia OLC khaswatan damine mwana ma Mohamed Kabir ngari zisitiniao kaya sontipia ngari wanao ni dictature awana no fujari fanyo no katili shay mada yahusu kaya e wan warangenti hat otage wende u utowa em Komori ulubunzi no Komori wahahe emada yuri renge rirende mada padwa mwana ya kuitangaza harama mipango ya hatu mbalimbali donc ngamjwenda na yone sabanu wajau emada yote wajau emada ya vili dum ngilibishiwa wa Komori dum hadalwa wa Komori haina wakati ni azali asumani leo maishi ya ukaya ngujuho ya hada ya Komori ukaya wendo ya renge ya Afrika ya irume wakatika wonga juka ya e Komori imshindi zemade zizo mbili lizo njuzi sindi ya haku beshu wanga mjo juwa urohambaki harama zemade zizo mbili emade ya handani narandisi harama inu nduwa ikao mine mwana ma Mohamed Kabir rihisa ri-identifie, ri-hisari kaza le dina la ukaya inu, shinu sharia shawienzi shinu sharia shawiyadui shinu sharia shamadarau shinu sharia shaboneo shinu sharia sharohombi yelua ya sharia shavotewa ni azali asuman leine ma depute aramba uma député bali ngwa siege uharuma ya samashanga njuka ya wao waroangozi wahahe ya wanomeihu sharia ishu ngarishi para ukaya ishu sharia eshizungu diasporaphobe c'est-à-dire shifanyiwa ili shidhulumu mkomori uliobonze ili shone se uyenzi wahasho ni mkomori uliobonze ishu sharia shone sawiye eni ya hasho na ni mkomori uliobonze isho shaone shaone sa le dharau le mépris le boneo umsijiniwa wa mkomori uliobonze halafu sharia isho lazima rike ujabanu haina wakati rejane munishia nisho mwerambua uyadui wa sharia isho e sharia shinu Gishona jani bumbili yani ngashi rau hitwa mabaki ya maili ngashi rau hitwa directement mkomori ulobonze wode ya vize wa directement mkomori ulobonze woi adui wa hekomor ngebidio rimzie ya tijwe ya tekeleza ze fikra ze wajibu za hahe hunu komori woi adui mkomori ulobonze ezia azali asumani ya kifujari ya kikriminali isai itumboleze shaya mkomori ulomondeka woi adui
miongoni mwa maadui wa Komori. Abu bada wa yadui, miongoni mwa maadui wa Komori, ya Komori ule bonze, ngebido rimzie kisharia ya tijue ya jitekeleza harimwa ze sharia za Komori. Ya tijue havoti. Ya tijue havotewa. Yabu, urisari mzia, kana unjua ya voti, kana unjua ya votewa. Karitu utaha, baraka ya hae, ngarirao ya shari, ranzori mriheo, uimru wa shari ya Komori ulo wonze. Yekange na heri, na rirenge. Shana rambe uimru wa shari ya Komori ulo wonze. Yonde mana wafanya ilu shari ya shinukaya. Ya Komori ulo wonze, kana unjua ya voti hawa ya votewa. Uyadui, shaa, na renge imba njema ya jokange niyo. Eka wanzu ya jivakansi na rimbuli ya jivakansi. Eka wanzu ya fanyi mashuhuli na rimbuli ya jia fanyi mashuhuli. Eka wanzu ya jia wahi na rimbuli ya jia wahi. Eka wanzu ya jia libe la duwani ya ali na rimbuli ya jia libe la duwani ya ali. Haina rongwe mru ya jokanza ya fanyi na rimbuli ya zifanyi. Shazinu na rimdende ukaea dui. Yeti Mkomori hamadasi. Yani, yavundu bahanu, yezi ya azali asumani, ya wasulisha Mkomori uliobonze, woi ya nui. Gaibidio rimbali liye, enzia ya ukaya kihamande Mkomori uliobondani, ya tijue havoti, ya tijue havoti yo. Shazano gozilo badabo, narimbuli yezo. Me atansyon, eka azali no wanrohahe, wajua wavoti sharia hamanda shinu, wazii ani wakomori wakubali Mkomori ulo mwonze hazilwa yatijwe ya vote yatijwe ya votewa eshi juzi ya azali yatiruni ya fanya mziro rahana banu hini donk na ila Mkomori mkoha ambaka mruye wa sibiri ya urenga mbima ekaribuli ya azali asumani hafanya shariyashinu wa roha hewanu na yaine seerse, ikawo ngiyo mijini hatupia, ngiyo harume matavu ya hatupia, ekari kubali ya yeseerse, ya azali asumani, ikawo haina davu, haina mji, nguwa unamzi. Na mbo ibnur juka ya yeseerse, na unu wanru wawara mprezanteo, momijini hao, momatavu ni hatu, wawumadui hama azali, wawumadui hama de madepite waliyo asamble. Hauka ya SRC wakubali ya sharia shinu shavote wa kontra Mkomori ulo bonze. Yabo ya SRC ikawo ngiyo mijini hatu. Ngiyo harumwe mbabavu hatu. Waoma adui ome mtitri ya azali ni madepite wa hahi. Abona rjokaya. Omea SRC wawala oleo wakubali yo ukaya Mkomori ulo bonze. Woi adui. Wakubali wambie madepite uka na mvoti sharia. Shawuyenga ya Mkomori ulobonze. Apo manzo na dukaya. Yeluwa inunga ivizeo hahandani ya Mkomori ulobonze. Owanruwa ibalia wavize ya Mkomori ulobonze. Ya ibalia azali ya sumani. Ne guvernoma ya hae. Yone executive. Ne madepute wa hae. Mani wanarambao hawabe hawa asamble kwa javotewa shahawa nome. Shahon tini mwayabu, de nabaha nubaliyo mruwa serse, heina mruwa serse, hakubali uka Mkomori ulo mwonze wadui. Ya mwona rjokaya, ye serse, wesa wakubali ukaya, heina mruwa serse, hesa kubali ukaya Mkomori ulo mwonze, adui ya tijue haja havoti, ya tijue haja havotewa. Kwa tijue fikiri ukabanu, ema adui wa hemru ulo mwonze, azali ne madepite bahi, o wanruwa he serse, wasawa kubali ukaya o wanruwalio mwanze wanuma adui wa hao. Yabo ya hatuarili yo Henry. Hatuarili yo nukaya wangabo wanruvoko wawobeshwa mga uno kazembinga zijirio eka kabiru na mwamedelarifu nwa zambao karanuzi kubali roto ambazo njema. Habismillah ena laele. Wawurihozo niyo tindasi sisi risari fukole rihuhuranazi sonro lobo nzee rirema weyezi ya diktatwiri ya azali asmani. Yake diktatwiri ya azali asmani. Sisari fukole rihuhuranazi. Wanu, o waparwana imu, wanu watu haenguwa ya jomidi wa kensi, no wanruwa lobo nzee, wasubutio kweli, wasaidie eezi ya kifujari ya azali asmani.
ukab Komori ulobonze ubaliole tumula hapi hana Komori ngia jomo usaidi azali asumani azali asumani ya mwaka we tim Komori ya mwana huwa mzai huwa tim Komori na bakisheihu Faransa ya liyo na voti Faransa bai hondo hao reka hajam titi reka azalwa ihu na vote wa Faransa bai hondo hao wananyasi walobonze watu ukubali ukaya ya sharia shinu kasi jatungu waka ndi mru usaidia ufujari na mru tusaidia ufujari. Haina mkomori ulobonze kana ujwaya voti, kana ujwaya votiwa. Reka iho nzazali, reka janzazali. Yabu nubaha nukanga mlumu nuka. Rimambi ya nuka, ekae sharishi janti juu usho kashido tungu waka. Alinda hula serse. No. Wole zahali, ekale zahangali sihao. Lotingo jorohoro wando pia. Eke ufange nyao, yotingo jorohoro wando pia. Eke ashe junushiri, shotorohoro wando pia. Lewo vole dali lula vrezoe diaspora ka, nyi warumlomo nze nyi tiwa Komori, ka jambo ka badie mnujo prezante karti ya CRC. Yabo walo hasara, da nyi mto ure ma azali asumani mluyo nze. Shasiri mrema o, yari sible, ukasiri lomo nze, mdu kana mjo voti, kana mjo voti wa, raili nge na mo, raili nge na ezi, sisi kajala hasara. Wale hasara da nyi. Eshari ya shinu, nyine mwala hasara haku. Hakukasi, riplase emba wanafaida wa ze nafsi ya moza hatu, riwaplase hule, rizituruku hale ze faida ze nafsi ya za hatu. Nyini, demwe samarendo kaya ranyi, rowa na hanyu, rowa juhu, woti wa Komori harmezi ya azali. Wawandu waheda wape maele, wawandu waheda wafanyi mashuhuli, wawandu waheda wawahe nyumba, wawandu waheda walibe la duanizali, wawandu waliba bie zani wane Komori, wawandu wafanyi nazofanya pia Komori, shawoti wa Komori, sawa no waloho ndani. Yabo, Komori ulobonzi usadi wa azali asumani, huli hasara, ngojo la hasara, ngojo kajumo la hasara. Ngemno Komori ula muhe. Ngemno Komori ula muhe. Komori ulo bonze ujo kaya, inu depase da ula ya haki. Ya wakamru ulo bonze kana ujo voti, kana ujo votiwa. E mwana hae kana ujo voti, kana ujo votiwa. Wa imati ilungu ya mandamano ya karma zekoletifu mbali nambalile o hole ya pari kaonga mwashukuri yo jejuhuni pandwa mwana walonizo uje ya Marseille uje ya Lyon tinungu ya Lyon waonesa ya mwana ulobonze ya hasara ya lao ya ukubali ya duena ya simushia yezi sinu hena simushia ya Komori no hena simushia yezi wano wananyasi walobonze wende wero mpira Komori wala kwa tushimusia kwa simushia uyezi. Haukaye zilo bala kwa tu simushia ye Komori. Opira uomwene muri. Mwana nyasi mlobo nze. E mapesa ya njia yabu kamjaya nuka vushe. E federasyo ya Komori kari tujua wafanyaje. Nabonga joka wa hundu miliari na miliari. Yani mtorengu wa mwene mrumilwa. Lewo ndo mwiso mjama mbukaya Alfardu, Salimani, le majuri wala ontipia. Ni wa Komori mje mde mpira ba. Shamdu atila uze mzima hamanda anyi. Habangwa zoe yake depute. Habangwa zoe yake ministeri. Habangwa zoe yake prezida. Habangwa zoe ya voti. No. Hiyo. Diyomu ko. Ketu bidi rilemewe. Ushanishi. Wana wanu wajue. Wajue wame kwa tuzi ya mpira umu henda ware Komori. Chawata mekwa jaka ujua. Wende Komori wakubali wameho haisufe jihadi. Generali katili, fujari, kandani, ni huu lilwa wana wa Komori hiyo. Wakumali wabi wa hiyo. Wende beti salama, huarendeha beti fujari. Ok. Shainu, inu mambu kaya, na mje mre mpira, mungu hemi inu mwenzanyu, kartuzo mbea, shaini tiwa Komori. Nitiwa Komori, hamali asira lohu. E kangama mjumu kenyu wa Komori, na mje na maharayo kanyi tiwa Faransa ya mlelani, ya msomesa ni mpira. No. Leo nyi tiwa Komori. Iyo ngemdo wanazioni wanawanu waeleziwa hata waelewe. E madhwamana wa hao waeleziwa hata waelewe. Ketu bili wajambe, bala karjaka ujua muka ujua. Azali hamamba lukaya, nyi tiwa Komori. Jowalo hondani, nyi tiwa Komori, katu, nyi wa Komori hina mwari mpira ba. Anyi, hama njima merseneri. Mrengu wa mwari mwari mpira ba. Chani tiwa Komori. Iyo ni mana rambo kailuwa inu. Nge diskrimineo, stadir. Nge
tafautishao mkomori ule undani na mkomori ule bonze. Hina panumbu wali yoye mkomori. Gamine pasporo ya shkomori, shamiti mkomori. Gamine nationalite komoreni, shamiti mkomori. E kazi jaza voti, kazi jaza voti wa. Iyo kwambilwa discrimination. Yani, hunu gama unakuwa hamboka, haa wala mfaransa, mapapie, yo discrimination. Azali hanzi harme sharia, ukaya ngabu wa komori wa ili, ngabu mkomori wa zakoli na mkomori wa zandabu. E mkomori wa zakoli, ndi ulu mdani, e ulobo nze ula mkomori wa zandabu. Iyo discrimination. E lua inu uramba yo diasporaphobe, c'est-à-dire inu lua contre wa komori wa jihunda ubo nze. Henry, nyiti wa komori, sawa, nuwa lohondani. Dabo eka angari shahidi zizao wananyasi. Walobo nze. Kailuwa inu dea vize wa. Shabu kajandi waza wananyasi waloho ndani. Wananyasi mloho ndani. Mwajua esharia shinu kaga shivote wao. Au shivote wa kontro wananyanyi. Wafami, wadamu, wadini, wakulture, watradisyon, wasivilizasyon. Zenongo izopi ya buwa komori mloho ndani. Nga mkubalio kweli kweli yeserse. Waje wame ukaya owa manga. Walati wa komori. Owa manga. Wala wa komori. Wafanya mashuhuli. Wala wa komori. Wawahe nyumba. Wala wa komori. Wasomese wana wale hunu pia. Wala wa komori. Walive duwani. Walive biezavi waje hunu. Wala wa komori. Waje hunu. Wasaidie ze proje za miji. Ze proje za mabavu. Ze proje za miraya. Ya sesenga mkubali wa jama minuka wala komori zenu wezo pia. Shawala ti wa komori wa uja wavoti ya mandasi. Ewe neha. Mahusamisha na wao. Gam kubali wa komori mloho ndani. Haina mji wa he komori. Haina davu la he komori. Lijuso ye manza li halamba. Ngari shukura wa mnyezi mungu. No wana hatua lobo nze. Shanga mkubali wa kweli kweli ya serse. Madui wao serse wao. Wajamu mbeluka ya mkomori, ya jaya tapare, ya wahabangu, ya wahalapitali, ya wahadispanseri, ya wahalikoli. Usome so wazana mwezo pia. Gamjumu kubali ya serse. Mabuizi. Walonde unaza. Gamkubali wajamu mbeluka ya. Gamkubali wajamu mbeluka ya. Mkomori ulo wanze ufanyo zana mwezo pia. Uleti mkomori hamandawe ulo hunu. Shakweli mkomori ndawe. Wakati mwa mwanda juu. Wakati mwa mbangwe ni. Uro karata. Shema na yuhulu bonze. Usimbuhu. Yafanya zahahe personeli. Yafanya zahahenda inawe. Hata wakati. Urizifanyao batinanyi. Gamkubalio kweli. Yeserse. Mabuizi. Madui wao. Wajewa mkubalie ni. Ukabu kweli. Mwalone nti waendesa. Ungajuto fanyo zonzao. Omwambe nuka. Walata komori hamadasi. Walata komori. No. Kwa na mjovoti. Wenea. Wajujo wa hezanyo, wajujo wa fanyi neze proje zile hunu. Wariwasha ze prefekturi, wariwasha ze lapitali, warichi neze pare, neze kombe, ne menje, neze biblioteki, zi waliye. Sheka za zovo, awene, hawalata komori. Ah. Ya munu bahanu, rijuzi sawka, yemanu mkomori, si kaumuhingri. Demana na mkazawa, yetitri humpangu nuka komori, 2 points, Naringarilwa. Naringarilwa. Azali wanzu ya gamize ya komori. Gusaidilo ane madepute wa hai. Gusaidilo ane serse. Ilo harimu ya mabavu ya hatu. Komori Naringarilwa. Azinu ndazi. Wa komori. Azinu ndo gozala nda huu. Zamjari krelo wa komori wa ili. Ni mkomori ulondani ni mkomori ulovonze. Halafanyo wa komori mlondani. Zini zo mrengeza nguzo mdaza. Mzi ya mzi. Kutujoka wa mjomba hao, wa mbaba hao, wende mwana nyuho, wende mwana shewa hao, wende kuze wa hao, wende mrulo wonze. Ya chonga inusu. Tatuwa mada upia. Na yonkisi wana mkomori ulo. Komori utina mizi. Utina mzi wonze. Kabati mkomori ulo komori utina mzi wonze. Halafungu mkubalio, ukanyinde enza. Shanga mkubalio le koli hunulo. Nga mkubalio mizi isakadiwe namna iyo. Wa komori. Kibidu mkihashiri. Karna mla wazamba. Yetiyo zali guyangamizo. Guyangamizo homsada wa homono yefanya nai. Wacho uzamba basi ni wa komori mlohondani. Ganyina duwama na nziro.
How can you remwa gampara ulomonze mumwambia yambehe la pitali gampara ulomonze mumwambia finja wemadui makatil mafujari wanegeti otaji watofanya barongo halafunga mkubalio yeme wode metsa wode de financier wode de infirme wahanyulomonze yemrulomonze kufanya zango hizo pia gamkubalio yazali leo ne mafujari makriminali wa SFC wa hema depute wa wajombe lukaya wa Komori wa lomonze wala ti wa Komori. Donc, mkomori ulo bonze ngawe na daraki, haramale suala linu, eka kuja jua, uka mkomori ulo bonze hakazi wa uyadui. Haukaya, sinikazi jejo huja, eka sila mkomori manifeste ulo bonze, rangwasa na mahamine wanusu, sinikazi jejo huja. Unu uyadui, inudena mna azali yafanyo kagujo shida ya DVA, e diaspora. Diaspora. Ni fahari diaspora mawatania diaspora kaihulia njama kwati wando he diaspora wako uhulwa shai diaspora ni watania kaihulia diaspora ya dawla haki kamkubalio hazalia mko wando ala inunde namna yoshila ni wakwese do watini ya sharesha wazee wati votewa hakamala manifestewo ila politiki gebido ni wa bloke politiki mabangu kamongwe. Titimizie mada ya husu uyenzi, uyadui, ufujari, ukrimineli. Azalia fanya muda ni nomine wahahe madepite. Ne serse ya mabwizi ya tambalia humijini hatu, nuharame mabavi hatu. Ne komplisite ya hanyua Komori huma daaza ukaya. Haa, izo tikazari husu, izo hanyu alobonze, panu mbulobonze ya tuhusu ndamu. Kutina mananyu humu lobonze, kutina mjumbaha ulobonze. Aba hakutuwa zoka mkomori ulobonze huma mananyu. Ya kutina mananyu humu. Kutina mjomba hao, kutina kuzini, kutina kuzini, kutina. Kabati mkomori ulo hundani, ya tufungatana na mkomori ulo mwanze. Kabati. Halafunga mkubalio, zenongo zinu.